Abakunzi b'indundi z'ibinda baramukigiye nongera nk'abana mwiriwe bivanye n'aho muherereye nk'uko mubizi tudasiba kubatronikaza amakuru atandukanye yaba kubamenyereza ku barongozi ndetse no ku bakunzi b'imigwi itandukanye uno munsi twerekeje hehe twerekeje Makamba Imakamba buja tu Makamba turaza kuyaga n'umukinyi wa Aigle Noire uyo nawe akaba ari Jospin Nshimirimana yabaye umukinyi mwiza mu mahiganwa ya Bangabandhu Gold Cup ariko abera mu kwezi kwa mbere mu gihugu cya Bangladesh akaba kandi atongwa nk'umukinyi afise ibisindo byinshi muri ayo mahiganwa ya Bangabandhu Gold Cup. Jospin, mambo vipi? Mambo fresh. Uko sawa? Uko sawa. Kuja tu Makamba, tumekuja kwa sababu yako. Umepokelea vipi? Mimi nashukuru sana kuona umetembelea na hapa karibu mjisikie uhuru Makamba. Na umeandika historia ni mara ya kwanza. Tuseme kwamba umeandika historia mchezaji wa Burundi mdogo ambaye ameweza kuchukua kuteuliwa kama mchezaji bora wa michuano ya Bangabandhu Gold Cup na pia mfungaji bora. Tuzo mbili ambazo unaweza kuchukua. Wewe ulipokelea vipi? Mimi cha kwanza naweza nikasema ni furaha kubwa sana kwangu kwa kuwa nimechukua zile tunzo mbili. Kwa kweli yani najisikia furaha kubwa sana. Hicho ni cha kwanza hicho. Naam, Warundi kwanza wanataka wajue Jospin, bibana wanaona Jospin jina lipya. Hatujizoei kwenye timu ya taifa. Kwa nini Jospin anatumwoni kwenye timu ya taifa? Maisha mafupi ya Jospin. Jospin alianza vipi? Alianza kwenye timu ipi mpaka kufikia kwenye kiwango hichi ambacho anacho kwa sasa? Jospin mchezaji wa timu ya Aigle Noire. Klabu nilianzia yemu ilikuwa ni klabu inaitwa Nouveau Regime ya Katumba. Ndio timu imenilea, imenikuza. Ilikuwa ni mwaka wa 2008. Nikacheza. Hapo ulikuwa na miaka mingapi? Kwa nilikuwa na miaka 13, 12. Mwaka 2015. Kwa nikapata nafasi ya kwenda mklabu ya Delta Star. Delta Star ndo nikacheza. Mwaka wa 2018, 2019 ndo timu ya Aigle Noire ikapata nafasi ya kuniona, ndo nikachukua ile nafasi ya kwenda na timu ya Aigle Noire. Kuchukuliwa kutoka Delta Star, nakumbuka kwamba Delta Star ilikuwa iliteremka daraja, Aigle Noire ikaweza kuchukua. Aigle Noire ni toka ufike kwenye timu ya Aigle Noire, kuna utofauti upi kati ya Aigle Noire na Delta Star? Tofauti huko kwa sababu timu ya Aigle Noire ni timu nzuri, afu ni timu pia yenye ina vision na wachezaji kutoka, na ni timu inaona mbali. Kwa Delta Star na yenyewe ni timu nzuri, ila ile ma vision hawana na kiwango cha Aigle Noire na Delta iko tofauti sana. Naam, umefanya historia kwa kuweza kuchaguliwa kama mchezaji bora na mfungaji bora kwenye michuano ya Bangabandhu Cup ambayo ilikuwa ikichezwa mwezi wa kwanza nchini Bangladesh. Ni nani hasa unaweza kumshukuru aliweza kuchangia aliweza kuweka mchango mkubwa sana kwa kuweza kufikia kwenye hiyo hatua? Cha kwanza mimi naweza nikamshukuru kiongozi wetu timu ya Aigle Noire kwa sababu ndio amejitolea na fursa hiyo ya kutusafirisha kwenda kule Bangladesh. Naweza nikamshukuru president, ndio mtu wa kwanza naweza nikashukuru. Pia namshukuru Mungu kwa ametusafirisha salama, tukarudia salama. Namshukuru tena Mungu kwa amenipatia hizo kombe mbili. Na una wazazi na inasemekana kwamba mzazi wako ambaye ni kocha Thierry, ni kocha wa Olympic Stade, ni baba yako mzazi. Watu wanataka wajue hii ni kweli aidha ni habari ya uzushi? Ndio,
mzazi wangu wa kweli. Naki ni muona TV, mkocha Olympic Star kwa sasa. Mkocha Tamsongati, Bujasiti, Legepie Dilaki. Ana mchango upi, baba yako ana mchango upi kwenye maisha yako ya soka? Iya, yeah, ana mchango. Amenifunza mpira kwanza ningali mdogo. Amenipata mpira wa kuchezeko. Amenipa kaniambia chukua ndo kacheze mpira. Ila ilifikia wakati masomo akanipeleka akawa ananikatisha tena kucheza mpira. Ila kwa kuwa ndio kipaji changu, ameamua tu kuniachia. Naam, ameamua kuachia masomo, ukisema masomo. Uko somo la ngapi? Umekwisha maliza au unashimamisha masomo? Ah, mimi kumaliza sijamaliza, nimeshimamisha. Na ukisimamisha huoni kwamba itaweza kuwa sababu mbaya kwako katika maisha yako ya mbele? Maana masomo ni kitu cha muhimu katika maisha. Eh, ni kweli unaongea, ila nimeshimamisha, nimejipa kwanza miaka miwili nicheze mpira. Baada ya kutoka Bangladesh hakuna timu ambazo zimesha kuja kutafuta, kwa sababu umeweza kuandika historia, umeweza kufanya mambo makuu, mambo mazuri nchini Bangladesh. Timu kwa kweli timu zipo. Timu zipo. Timu zipo kabisa. Kama zipi za pale Bangladesh? Aidha ni kamati, aidha ni uongozi wako wa timu ya Ndio utaweza kukutafutia timu. Timu ipo kama pale Bangladesh. Zipo na timu ya Genoa itanifanyia niweze kunitafutia club. Tunaona mabao ambayo umeweza kufunga ni mabao yana ufundi. Ni siri gani ambayo unayotumia kwa kufunga mabao ya kiufundi kama yale? Unakutana una ukipiga kichwa unaona kwamba kabisa goalkeeper anashindwa kufuata mpira. Kweli siri ya magoli. Na mazoezi yako ya kipekee unayofanya aidha ni mazoezi tu ya kocha Johnson? Kweli mara nyingi huwa ni mazoezi ya kocha. Mazoezi ya kocha, na pia na mimi muda mwingine nachukua mpira napiga golini, nachukua golikipa hapa fika pale uwanjani naanza piga mgoli. Na tunaona kwamba kuna kiwango chako kilipanda sana, sio tu kufanya vizuri kwenye michuano ya Bangabantu, hata ukitazama ligi, mechi ya juzi ya ligi kuweza kufunga bao mbili. Tuseme kwamba kuna utofauti gani, kitu gani ambacho umeweza kukosoa ambacho mwaka jana ulikuwa hauna, huu mwaka umeweza kukikosoa ili uweze kufanya vizuri? Unaona kuna tofauti wa mwaka jana na huu mwaka. Mwaka jana nilikuwa sijakuwa na uzoefu wa timu. Na nimekuta wenzangu wako kwenye level ya juu. Kabisa sema ningie, yani mlitme ya wengine ilikuwa ndo ngumu. Sasa huu mwaka ndo kocha amenikalisha chini akanionyesha na mazoezi, tukafanya muda mrefu, unaona, tukafanya mazoezi Tanzania, Kampala, Tanzania. Ndio ule uzoefu kakuja, ndo nikuta nimeingia mlitme ya wengine. Discipline ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mtu. Wachezaji wengi soka zao mpira wao umeharibika sababu ya discipline. Wanawake, pombe. Wako katika hiyo njia? Hiyo ni njia sipi. Ndoto yako ni ipi? Ndoto yangu ni kufika mbali. Yaani nifike mbali kimpira. Kufika mbali lazima uwe na discipline. Yeah, discipline ipo na ndazidi kuendelesha ili nifike mbali. Na imani kama tafika mbali. Mimi mchezaji mwenzako Nyange ameweza kusajiliwa na timu ya Uturuki. Labda anaweza kuwa amekamilisha ndoto. Wewe una ndoto gani ambayo unatarajia ukamilishe katika maisha yako ya soka? Ndoto yangu, sababu mimi mfanzi wa FC Barcelona. Ndoto yangu mimi natamani siku moja nicheze katika klabu ya FC Barcelona. Na ni mchezaji gani ambaye unayependa katika timu ya Barcelona? Frank De Jong. Unampenda De Jong kwa vigezo vipi? Kitu gani ambacho kinakufurahisha katika soka la De Jong? Kwanza ni mchezaji mpole. Pia hata kama iko acheza uwanjani, unaona kama mchezaji anayejituma. Yaani tekniki anayo, pasi anajua kutoa, yani hiyo ndio inaanza kuwa mtume na matokeo kumpenda. Naam, ni mchezaji gani ambaye unaipenda duniani? Messi. Burundi kwenye timu ya taifa ina Murugamba.
Cedric Amissi. Naam, huyu ni Jospin, ameweza kufanya mambo mazuri sana kwenye mashindano ya Bangabandhu Gold Cup ambayo yalikuwa yakiwepo nchini Bangladesh mwezi wa kwanza. Neno la mwisho kwa Warundi wote ambao wanatufuatilia kwa sasa, pia kwenye familia yako na wengine. Nawatakia siku njema. Asante sana. Thank you.